nitaenda wapi? Uamsho gospel. Kufanya zambi ni rahisi, ila maisha ya utakatifu ni vigumu kuyaishi. Mwanadamu na udhaifu. Dunia ni vita, dunia koloni la mwovu shetani. Yesu nakuita, uniokoe na mwovu shetani. Kifo, kifo, kitapokuja. Kifo, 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 kitaponijia. Kifo, nitaenda wapi? Kifo, nitaenda wapi? Kifo, nitaenda wapi? Wapi? Kifo, nitaenda wapi? Wapi? Itapofika parapanda, je, nafsi yako ina makao? Vilio vikitanda, watu kulilia nafsi zao. Kuna watu walipanda, wakafa bila kona mazao. Tutabebwa kwenye sanda, iwe ya chuma au ya mbao. Yei, nitaenda wapi? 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 Nitaenda wapi? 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 Nitaenda wapi? Faida gani kama uta